Kamiliki, hata wewe unaniangalia, jini unaweza ukawa naye, unaweza ukamiliki, unaweza ukamtuma unavyotaka na akakufanyia wewe unavyotaka. Jini. Kwa hiyo jini sio kiumbe wa mchezo mchezo, ndugu zangu. Ndio maana leo nikataka kuja kuizungumzia hii mada ili wewe mpenzi mtazamaji unaoangalia hii klipu ujifunze mambo mengi sana sana sana. Lakini niseme kitu kimoja. Kama una shida yoyote inafungamana na masuala ya kimajini, tafadhali naomba tuwasiliane kwa namba zangu za simu ziko hapo chini. Tafadhali tuwasiliane, nitaweza kukusaidia. Tunaenda moja kwa moja kwenye somo. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, aliumba wanyama, mimea. Mwenyezi Mungu atukuzwe daima. Mwenyezi Mungu ameumba kila binadamu katika mwili wake ana jini. Yaani wewe unaniangalia hapa kwenye mwili wako, wewe una jini. Sema uwezi kujijua wewe kama una jini. Unajua baadhi wengi wa Afrika hawaamini kwamba kila binadamu ana jini. Anaamini kwamba jini ili uwe naye lazima upate matatizo. Aiza upandishe, aiza uanguke, aiza uende kanisani ukaombewe, uende kwa mashehe ukaombewe. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja ambacho kina faida sana. Nikwambie kitu kimoja ambacho kina faida sana katika ulimwengu wa dunia. Maombi, kukemewa, dua haiwezi kumuondoa jini katika mwili wa binadamu. Narudia kusema maneno yangu, yaamini haya. Maombi, kukemewa, dua haiwezi kumuondoa jini katika mwili hata mara moja. Maombi, dua, kukemewa, hii inatuliza jini tu, lakini haiwezi kumuondoa katika mwili. Wangapi leo wameenda kuombewa sehemu mbali mbali, lakini mpaka leo wana majini katika miili yao? Wangapi wameshiriki kwenye madua mbali mbali, lakini mpaka leo wanasumbuliwa na majini kwenye miili yao? Ndugu yangu, hakuna dua, maombi wala kukemewa inaweza kumuondoa kiumbe aitwaye jini katika mwili wa binadamu. Kila mwili wa binadamu kuna jini. Automatically Mwenyezi Mungu amemweka kila kiumbe alichokiumba sisi wanadamu ndani yetu, sisi tuna jini. Nitakueleza dalili ya wewe binadamu kuwa na jini. Nisikilize. Na kama hizi dalili nitasema hapa, wewe hauna hizi dalili, itakuwa ni binadamu peke yako tokea dunia inaumbwa, wewe itakuwa hauna hizi dalili. Dalili ya kwanza, mtu ambaye ana jini kwenye mwili wake. Unajua jini sio sharti wewe upandishe, sio sharti wewe jini uanze kugarauka garauka, sio sharti wewe kama una jini yani uanze matatizo. Labda sikiliza, kila binadamu ana jini. Yani kila binadamu unamjua wewe katika dunia hii tuliyokuwa nayo, kila binadamu ana jini. Najua utashangaa, lakini nakueleza, kila binadamu ana jini. Sisi wenye sisi wataalamu ambaye tunafahamu katika elimu hii ya majini, ndo nakueleza kila binadamu ana jini. Dalili ya mtu kuwa na jini kwenye mwili wake sio dalili mpaka apandishe, sio dalili mpaka garauke, sio dalili mpaka apige chafya. Nisikilize, dalili ya kwanza mtu kuwa na jini kwenye mwili wake, anaposikia manukato makali. Mtu yeyote akisikia manukato ya harufu kali ya manukato, iwe ni perfume au udi au kitu chochoche chenye manukato mazuri ya kuvutia, mtu huyo utamkuta anapiga miayo sana. Kichwa chake kama kinapulizwa na upepo. Kichwa kinauma baada ya kusikia manukato yoyote yale. Dalili ya kwanza. Ukimwona mtu sampulie ujue ana jini. Lakini sio jini baya. Kuna majini sampuli mawili. Kuna jini baya alafu kuna jini zuri. Majini ninazungumzia ni majini yaliokuwa ndani ya miili yetu. Uende kaa wewe una jini, lakini jini huyo sio mbaya kwako, ikawa na kulinda kwa vitu vingi, ikawa una faida ya kukuonyesha vitu vingi.
Kwa dalili ya kwanza mtu kuwa na jini kwenye mwili wake, akisikia manukato kwenye mwili wake, akisikia manukato mwili wake huwa unapata shida, kichwa kinauma au anasikia kupiga kelele au anapenda yale manukato. Naweza kumuuliza mtu, bwana, hii perfume umenunua wapi au manukato gani umepaka wewe? Naona yananivutia mimi. Ukimwona mtu sampuli ujue huyo ana jini kwenye mwili wake, na je huyu ni jini ambaye mzuri sana kwenye mwili wake. Niseme kila binadamu ana jini. Dalili ya pili ya mtu kuwa na jini